Nawe mdao, au sio? DNA ya Zua, Kimbwembwe. Hao ni washikaji wawili ambao kila mmoja ameweza kuzaa na mwenzake. Namaanisha kwamba hawa wana mtoto ambaye ana umri kama miaka 9 hivi, umeona? Lakini imefikia wakati kumbe inaonekana kwamba huyo mtoto ambaye wapo naye, huyo mtoto si wa huyu mshikaji huyo hapo, umeona? Mwanamke akadai kwamba mtoto ambaye tupo naye mwenye umri wa miaka 9 sio mtoto wa kwake, umeona? Alafu jamaa bwana akaomba bwana, kama kiwezekana tuni tukapime DNA pia niweze kudhibitisha ni kama yeye, lakini mwanamke amekataa kabisa, umeona? Jambo fulani ambalo linatia kidogo ugumu kwa wale wanandoa na wale watu ambao labda wana watoto sehemu mbalimbali, nini hasa pale anapotokea hajafanana sana, kidogo inakuwa shida kidogo kuweza kuamini. Kwa hiyo vitu kama hivi vinawezekana vikawa nasababisha kidogo, lakini kikubwa zaidi ambacho naweza kukishauri tu kwamba huyu anatakiwa aende zake tu akomae naye, aende DNA akajue kama ni mwanaye au sio mwanaye. Lakini kama mama mtu amesema kabisa kwamba sio mwanaye na akiangalia labda pengine kuna vigezo ambavyo anaona kabisa anaelekea kudhibitisha au kukubaliana na huyu mwanamke, basi haina haja kuendelea sana kugombana, haina haja kuendelea kulazimisha kwamba huyu mwanaye mtoto ni mwanaye na kama hivi. Ni noma kwa sababu jamaa wameshaanza kutinga hadi polisi, so lao lafika polisi. Ukitaka kujua zaidi matukio kama haya basi unaweza kuungana na mimi, utapata video zaidi. Mdada mwenyewe huyo hapo huyo, na ngoma nakwambia kabisa, mume na mke wafanana, sembuse watoto na baba. Muona hayo ni majibu ya mwanamke, muona na jamaa anasema chukulia wewe ni baba alafu unaambiwa mwanao sio, unaweza kama nini? Ase hatari sana. Basi haya ameweza kumkuta mwanaume huyu, lakini pia imetokana na mwanamke huyo hapo. I say ni hatari sana. Nini kinaweza kufuata? Basi usisahau kusubscribe, nitaendelea kujuza zaidi nini kinaweza kufuata kwa jamaa kwa siku za baadaye. Asante sana, nikutakie siku njema.